Ile kitu mimi nawauliza wabunge wetu, mnajua barabara nyingi zimekwama, zote actually zimekwama katika taifa letu kwa sababu ya kukosa pesa ya kufanya hizo barabara. Tumeweka mbinu mpya na tunataka nyinyi wabunge mtusaidie. Tunaleta mswada katika bunge muweze kubadilisha sheria kidogo ndio tuweze kuwa na mfumo mpya ambayo itatupatia pesa ya kukamilisha hizi barabara. Tuko na deni ya karibu bilioni 900 ya kukamilisha hizo barabara na inahitaji akili mpya na mpango mpya. Na ndio tunataka tuwaulize wabunge wetu, tukilete hiyo mswada katika bunge mtusaidie ndio hiyo kazi ianze kabla ya Januari tuweze kukamilisha hizi barabara, hata kama itachukua muda kidogo lakini tutazianzisha by Januari, tuhakikisha kwamba barabara zetu tunazijenga, tunazikamilisha na zile mpya tuweze pia kuzianzisha.